ama wanataka vijana wengine waambie waje hapa tukimbie hivi wote. Unajua tu attract ya sahau hata ile mambo ya Kenya. Unajua amekuwa coach. Okay, basi tumpatie Elda nafasi atuombe kidogo. Anako na kusema hakuna mwingine wewe alikuwa coach wa Harambee Stars. Wale coach wadogo wanacheza mpira. Oh, it's very near. Nataka mbio. Nataka mbio. Ah, tujaribu tu moja. Tujaribu tu moja. Kweli. Wewe. Unaona?